niko na case fulani uh-huh. ya mama fulani alinipigia simu asubuhi uh-huh. kwa radio uh-huh. Lakini singeweza kumsaidia kama daktari uh-huh. So nataka kama umpatie ushauri. Ungeweza kumsaidia kama daktari wewe siku hizi mimi daktari umefukua kile we ya Jehova wala murugu mm. So nitajaribu, nataka usikie huyu mama alikuwa anasema namna gani. Noma yake inakaa all right. Hello. Ni daktari Jalas. Yes. Uliniambia unaitwa nani mama? Umesema jina hautasema. Mpatie jina. Mpatie jina. Ni sawa, labda nasikiza. Mpatie jina. Okay, wacha nitakuita Eunice. Basi. Sawa. Eunice, habari yako mama? Nzuri sana daktari. Ah, kweli. Ulikuwa unasema shida ilikuwa nini? Mimi ni umeolewa. Umeolewa? Niko kwa ndoa kwa sasa inaelekea 9 years. 9 years. Okay. Ile tuliona na mzee mambo ya katiba ilikuwa smart. Alikuwa anasoma katiba vizuri. Vizuri? Okay. So tumekaa kutoka 2017. Ehe. Akakuwa katiba anasoma mara moja kwa mwezi. Hey, mara moja kwa mwezi. Unamlazimisha, unakuja kwa nyumba, unaingia kwa bedroom, unamlazimisha ndiye asome katiba. Juu alikuwa ananiambia yeye ako na pressure, sijui nini ni unaona? Na akisoma katiba hiyo mara moja kwa mwezi, anasoma page 1 ama anasoma kitabu yote? Anaisoma full. Asomi kitabu yote? Juu time yenye ameanza kuisoma? Anaweza fika hata kama ja alala. Hii ilikuwa inafanyika hata kwa press. Okay. Okay. Sijaribu tena. Haiwezekani kabisa. So shida ilikuwa wapi? Uliniambia lazima tuongee na watu wetu tujue shida ilikuwa wapi. Shida? Sasa hii. Niko na mwaka na miezi 6. Nijasoma katiba. One year. Yes. One year, 6 months. Nimemfumilia, nimekaa chini na yeye, nimeleta kila kitu, nimekaa chini, nimeongea na yeye kabisa. What? I'm tired. Ngoja nikuulize. Huyu ni bwana wako mwenye mnaishi naye kwa nyumba moja? Na nimezaa mtoto na yeye. Mumezaa mtoto na yeye. Juwenda za zingine naweza enda bafu. Ehe, uende bafu. Akaribii kabisa. Haezi. Yaani anakuona tu hapo umetoka kuoga na hakuna kitu inafanyika hata ku. So ushindia ni pressure, ni pressure. So ni ushindwa hiyo ni pressure gani yenye hata hiyo huyo mwaka sasa hivi naelekea wa pili. Na ana haja na hakuna siku nimewahi enda nje tangu tuoane na yeye. Eunice. Yes. Let's be real kidogo, eh? Nataka kufanya kitu inaitwa devil's advocate. Uh-huh. Wakati ambayo alikuwa anasoma katiba vizuri bila wasiwasi. Ni nini ulikuwa unafanya vizuri? Ni nini what was okay? Ulikuwa inamfurahisha. Ulikuwa unajivaa vizuri, ulikuwa unakuja ume kwa kitanda ume oh, eh. Mimi mwenyewe. Naelewa upande huo. Upande hiyo ya katiba unaelewa kabisa. Mchezo. Upendi mchezo. Na nilikuwa nikijaribu kumuonyesha ile mapenzi. Ananiuliza nilitoa wapi hizo, unaelewa? Umesema ukileta chapter mpya anachangaa. Oh my god. Ananiuliza nilitoa wapi, unaona? No, na sasa hiyo ni ukweli ulikuwa umetoa wapi? Ulikuwa umetoa wapi lakini? Si tu ni vile tu nilizaliwa batini,
Wewe ni mkamba. Si ungeanza na hiyo. Yaani ungeanza nayo. Ungeanza nao. Mimi ni mkamba, mimi ni sexpert. Kuna shida jamani. How old is this guy? How old is this guy? Una chungumisha kuhusu ancestor. Ni mtu ancestor kitu gani? At 47 inafaa ukuwe na nguvu. Kuna watu wanasoma katiba paka hata 50. Wewe unaongea juu ya 47. Atuna, 47 bado gia inaingia sababu. Hebu nikuulize. Na wewe uko na miaka ngapi? Niko na 35. Gari KCK. Gari mpya hii. Gari KCK. Yes. Na nasikia 35 mwili inachemuka. So nifanyaje juu mimi nasikia naumia, na zingine naenda hata na dukwa Guinness na kuja na kunywa kwa nyumba nipate usingizi. Eunice, unasema ndio ulale unaenda unanunua Guinness. Na ikunywa na kulala niliama kwa bedroom. Juu nikienda kulala, anachukua mtoto na ni 7 years, anamweka katikati tulale na huyo mtoto hapo. Niambie. Unalala na mtoto wako wa 7 years? Nani ni? Sasa uliama kwa bedroom, unalala wapi? Nina, niko sitting. Kwa sofa? Juu nitafanyaje tu hata nikienda huko, kuna kitu kinaendelea, nikijaribu kumuongelesha hata, afadhali ajikunje. Eunice. Yes. Kuna uwezekano anakuja nyumbani kama ako serviced, ameshatosheka mahali, ameshatoa nguvu yote nje. Sasa hapo ndio kuna shida. Kuna uwezekano, yes or no? Ni siji juu. Ajailala nje. Ni lazima ulale. Ah, hii ni kitu ya kwanza. Anakuja kinuka jase wama kinuka geisha. Anaingia kaa kwa gate. Amelewa. Ananuka jase wama kinuka geisha. Anakuja ni akiingia jase kodi zangu nisijaribu kumuongelesha story kaa hiyo, unaona? Anakuja kama sasa amelewa, sasa anajifanya kama ameenda kwa bedroom director amelala. Jutaku ni jifuko toto wa mwisho. Nilienda CS. Okay. Tukasikia akikunya ananiambia, "Oh, ulienda CS ndio ukue mdogo. Ulienda CS ndio ukue unaelewa?" Hii CS ni hii ya cesarean section. Cesarean. Sio cesarean. Daktari. Na nilienda juu ya shida. So, sasa mimi niko na shida stress. Juu daktari uliniambia nisiende. But mimi huu mwaka nilikuwa nimeamua wacha ikue sasa. Juu Yuni, na wewe sisemi ufanye, but nauliza, wewe unakati wanga na watu uko inje? Mi ukutana na watu, but... Wanakukatia? Wengi sana, lakini nakaa na juuliza sasa. Mi sipendi, unaelewa? Yuni, lakini nikiingia kwa nyumba sasa nikiona ile mambo, zingine naanza kufikiria nifanye hiyo. Yuni, Yuni. Yes? Huyu ndiye alikuwa mtu wako wa kwanza? Kabla ya yeye kulikuwa na wasomi wangapi? Ilikuwa na msomi na alikuwa msomi mzuri sana. Sasa una roho yako inaona kama unataka kurudi kwake? Hapana, alioa. Na sijui yako wapi, so siwezi mfikiria, lakini sasa nikiona ile mambo kwa ndoa yangu inanifanya nianze kufikiria mambo ingine. Ya kutaka kutoka nje. So unataka kuniambia umekaa na mtu chini umemuongelesha, si mtoto, si unachoka tu. So 1 year 6 months haujaona kitu yoyote? Nothing. Bado na vile uliniambia ningoje mwezi mmoja afuru mbili. Auni ukiongoja sasa. Usitoke UNESCO hapo. Wewe kitu ulimuongeleza. Usitoke, ngoja kidogo. Doctors are consulting, tuko kwa situation room.
Wakati ulimwambia akae mwezi moja, ulikomwambia fanye nini kwa mwezi? Nilikwambia. Hiyo mwezi. Mimi nilikuwa nimeambia Eunice kitu moja. Kwanza kabisa, kama tuseme ingekuwa mimi, ndio usingekuwa na service mama. Mama anaweza kuja kwako, akuambie kama ni wewe unaruhusiwa, mimi ni sawa, niko sawa. Sinajua rafiki. Rafiki wa kawaida. Watu kishindwa nituma nini? Ah, hukumpaa. Okay, sawa. Si ati uende. No, nilikuwa nasema kama wewe au for example, unajua rafiki wa karibu. Unaweza mwambia akwambie jamani, ongea na ndugu yako alete service nyumbani. Unajua? Okay. So a very close friend waongee. Unanipata? Yes. Ya pili, labda huyu mzee anapitia sida fulani yenye Eunice hajajua. Unasikia amekuwa not open. He has not opened up. Okay. Nikasema Eunice, ongelesha huyu mzee. Ongelesha huyu mzee. Mpatie nyama ya ulimi. Mpatie nyama ya ulimi. Si inauzwa hata kiamaiko. Nyama ya ulimi ni maneno matamu. Oh, baby, mpike chakula yake tamu, muulize shida iko wapi? Katiba ndio hii. Akwambie. Akwambie. Oh, kweli. Masini ilifungwa nje. Nilienda nilienda nje, nikatembea nje kidogo. Mama fulani akanifunga. Unajua wachawi pia wako hapa nje, Eunice. Yes, naelewa. But mi ufanya hata sarakazi zangu. Yaani natamani kujua sarakazi nini. Kwa sexy yani ndio uone kama atafutiwa. Unaona? So tuseme sasa mwili yako iko moto nini na unataka kama kuone kama utamvutia. Wewe ufanye sarakazi kama gani? Ngine naweza kuwa hata sijini sembea. Sema tu, sema tu. Hii ni YouTube, hii si radio. Niseme sina nguo. Oh, unaja wewe mchawi. Ndio, unajua sasa ukiona lazima. Lazima. Ana haja. Alafu hiyo rafiki yake alimuongelesha. Akaenda akakunywa, akakuja akaniambia kama nahitaji niende kwake. Uende huyu kwa rafiki yake. Eunice, Yes. Wacha niulize watazamaji na wasikilizaji kwa watafanya nini. Nitachukua tu simu kama tano namna hii. Sawa. Alafu mimi nitakwambia wamesema namna gani. Sawa. Sawa, thanks. All right. Asante sana. Sawa, thanks. Oh my God. Guys. Jelas. The situation is here. Jelas. 1 year 6 months. Jelas. Mama anatembea mbele yako. Jelas. Paka anatoa manguo. Jelas. Hakuna kitu kinafanyika. Jelas. Unakuja wewe umelewa. Jelas. Ndio ujifanye sasa hutaki kumuona. Jelas. Otos. Jelas. Otos. Jelas. Otos. Unaita barabarani mimi. Kuna kuna umri ukifika na uone imekataa. Hata wakubali imekataa upumzike. No. 36 for a woman is old. Let us set raise the baby. Raise the baby. Raise the baby. 31? 36 for a woman is, ongeza 20, 56. Raise the baby. 46 for a man. That guy is old. He may be having heart problems, machine problems, he can't read. You know, sometimes you lose literacy. You can lose literacy. Let him rest. One day. One day. Anaisha kamua amuke tuna ame. I'm a rejuvenate. Until next time. Bye bye.